Wale mlio kuja na nguo, mpeni nguo. Mkimwona ukitaka kuongea mpe hela, ni mtumishi anatafuta mbingu. Usisite. Bado ni mtu anayemtafuta Mungu sana. Kwa hiyo hakikisha kile unacho nacho, muoji kama huko hapa, muoji maswali unayotaka kumoji, amekaa kuzimu miaka 13. Akiwa na kazi tatu, kafara. Kuleta kafara. Amina. Ana kazi nyingine zipi sijui? Kufanya nini? Kuua, kuua watu, anapindua magari, anafanya nini? Anatumwa, alikuwa na vitu vya ajabu, ana mapete ya kuua watu. Yaani zana alizokuwa nazo huyu ni za kuua. Sisi zana tulizo nazo ni za kuokoa watu. Tuna Biblia ndio zana yetu. Ukiona mtu ana maji ana mafuta, hizo zana sio za Mungu. Ukiona mtu ana wiki, hizo zana sio za Mungu. Zana ya Mungu ni neno la Mungu, Biblia. Sasa huyu amekaa kuzimu akitengeneza hayo mawigi ambayo askofu wako anayatetea, mchungaji wako anayatetea, anasema jipambe, haya na mafundisho ya Wakorinto, hana mbingu hiyo mchungaji. Usisite kumwacha. Toka kwenye madhabahu kama hizo. Jiponye kabla hujaenda motoni. Uwe kama Lutu, jiponye nafsi yako. Kama wezi kukuambia juu ya mbingu na dhambi, kanisa kama hilo toka. Jiponye, usije ukaangamia kwenye maangamizo yao. Mungu angalii wingi wa watu. Mungu anaangalia neno lake alitimize. Neno linasema katika Petro wa kwanza 3:3 mpaka 6, wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Si kwa kusuka nywele wala kuweka dhahabu. Mungu anataka tukae hivi kama unavyoona hivi. Onyesha sasa nani yuko hapa. Hivi kama unavyoona hivi. Hivyo kama unavyoona hivyo. Amina. Ukae hivi mtoto wa kilokole unakuwa hivyo. Usizidiwe na mtoto wa Kiislamu. Anaweka ushungi na wewe hivyo ndio Mungu anataka. Lakini ukiona kanisa wigi mikorogo, angalia madhabahu hiyo mara mbili mbili. Usisite kutoka. Usiogope, Mungu atakutetea kwa sababu nakimbilia kwenye kweli. Amina. Ukiendelea kukaa sikulazimishi. Na kushauri tu kama mchungaji, basi usinichukie na kueleze ilio kweli. Tuambie Yasini, mikorogo, mawigi, hivi ni vitu gani mlivyokuwa mnafanya huko kuzimu? Hivyo ni mchanganyiko wa vitu vingi sana. Kwanza mafuta ya mwanadamu unakamua unachanganya mle. Pili unatafuta, kuna mnyama mmoja huwa kumuona sio rahisi kama wewe mwanadamu wa kawaida. Yule mtu yule mnyama anatafuta porini na changanywa mle. Pili kwa tunazalisha nywele kupitia mtu ambaye umemfufua kwa kupitia wewe kumuua. Unamuua yule mtu unamfuga. Kwa kipindi ambacho unataka. Anafuga, okay. Anafuga zile nywele zile. Kwa kiwango ambacho unataka. Kwa balastaza ina gani ama unataka kutengeneza mfumo wa ina gani. Ndio nakata yule mtu zile nywele. Unazipeleka kwenye mashine unatengeneza kawaida. Basi. Inakuwa product kutoka kule inaletwa duniani. Kule kuna watu ambao wana biashara zao, watu wakubwa. Wanakuja kufata bidhaa. Wanakuja pale kufata bidhaa pale zinatengenezwa. Zikiwa na vitu, lakini zile bidhaa zinatengenezwa kwa ajili ya kukamata watu, kwa sababu kule unaponunua ile bidhaa ukawa nayo kule unaonekana kwamba huyu ni mtu wetu. Kwa hiyo jaribu lote linalokuja kutoka kule mpaka wewe ulipate kule unakuwa unaonekana kwamba huyu ni mtu wetu, yuko sehemu fulani, wako sehemu fulani, kwa hiyo unakuwa unajulikana. Kwa vile vitu vinakuwa vimetengenezwa kwa ajili ya kutega watu, kuwakamata. Kwa hiyo siku mwisho wa siku ndo naona mtu anabadilika ngozi, mwisho wa siku hawezi kupona mpaka afe tu. Kwa sababu kula kwa sha kabishwa mkataba. Sikiliza. Wewe unanisikia ukiwa America, Adelaide, Melbourne, Brisbane, Kentucky, Ohio, Texas, Arizona, Idaho, Utah. Unanisikia ukiwa California. Sikiliza maneno haya. Bidhaa hizi za nywele zinatengenezwa kuzimu. Zinakuja kuuzwa duniani, zinawekwa manukato kidogo. Lakini ukizivaa, shetani anajua huyu ni mtu wetu kwa sababu ana mali.
nywele za Mungu ni hizi za kipilipili hizi ulizonazo. Kwa hiyo hata ukisema Bwana asifiwe, shetani anajua huyu ni mtu wetu. Sasa wanawake wenzangu mnaotetezi nywele na wachungaji, mnakosa madhabahu sahihi za kuambia ukweli. Nataka niwaambie, mtaikosa mbingu kwa kitu kidogo. Amina. Sheria hata ikiwa ndogo kwa Mungu ni kubwa. Mahakamani ni kubwa. Mahakamani ni kubwa. Sheria ndogo duniani, mahakamani ni kubwa, inakupa adhabu. Amina. Kwa hiyo usije kadharau, tafuteni madhabahu sahihi bado kukingali asubuhi. Unaweza kutengeneza mwenendo wako. Mwanamke ukanyoa kabisa nywele zote, ukazitupa mikorogo, ukatupa marangi rangi ya kwenye kucha, maringi ya kwenye masikio, ukatupa kama hawa wa Dayton. Inawezekana kabisa, bado hujachelewa. Bado mauti haijakukuta. Ikikukuta, hii sauti itakurudia wakati unalia, unakataa kwenda motoni. Yote utafanya vizuri, utazini, utaiba, lakini nywele zitakupeleka motoni. Utazini, utaiba, lakini rangi za kucha zitakupeleka motoni. Ringi za masikio zitakupeleka motoni. Hizo ni product kutoka wapi? Kuzimu. Hawa, alikuwa Freemason huyu, kuzimu miaka 13 akitumika. Alipewa kazi ya kuua, ana hadithi ndefu. Wale mnaoangalia Robert Television, ametuhadisia kutoka part 1 mpaka part 3. Mambo mengi hata hatujamaliza. Ametuonyesha makorokoro ya Eleni, ya mapete yale yote ame display. Na si atuachi kuwaeleza ukweli. Ameeleza madhara ya maji na mafuta. Kwamba ukipaka mafuta utachubuka chubuka, umeliwa. Mtu mmoja na kutoka Mbeya anasema, baba, alichozungumza baba nimekubali. Mimi nimeliwaliwa. Kote nimeliwaliwa kwa sababu ya kupaka mafuta. Mafuta ya nyenye hamyajui. Ndio mnaambiwa Yakobo anasema walete watu wapake mafuta kwa jina la Bwana. Mnadanganyika. Mmoja anauliza mafuta ni nini baba? Biblia ni roho. Amina. Inapozungumza jambo lolote kwenye Biblia huwa ni roho. Inaposema chakula haisemi mahindi wala mchele. Chakula ni neno la Mungu. Inaposema maji, maji ni neno la Mungu. Amina. Inaposema mafuta ni roho wa Mungu. Ndio anaitwa mafuta yaliyo, ndio anaitwa mafuta. Agano la kale walitumia mafuta kumsimika kiongozi yoyote. Lakini walikuwa wanatumia kusimika nani? Kiongozi. Baada ya Yesu kuja ambaye ni nabii mkuu, akufusimikwa na mafuta. Roho wa Mungu alishuka juu yake, sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Alisimikwa kwa sauti hiyo ya Roho Mtakatifu. Njiwa anawakilisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapozungumza mafuta gano jipya, tunazungumza Roho Mtakatifu. Ukiona katika Mathayo 25 wanawali 10 wengine wakaishiwa mafuta, wakaishiwa roho pumzi ya kusonga mbele. Taa zao zikazima. Akishaondoka roho unazima, taa yako inazima. Unabaki tu taa ambayo haina, yani haina roho. Amina. Yule anayesimama imara, roho yumo anamfanya afanye kazi ya Mungu, aimbe. Wewe unafikiri kusimama kusema ni Yesu ni mfalme, kama una roho unaweza ukasimama? Unaona kama ni utumwa, unaona kama ni gasia tu. Sababu roho hayupo, umekauka. Yaani huna mafuta. Kwa azumzi mafuta, Biblia inaposema katika Mathayo kwamba nalikuwa na njaa mkanilisha, Mungu alimchele. Amina. Nalikuwa na maji mkaninywesha, nilikuwa na kiu mkaninywesha. Sio haya maji ya mtoni. Jadawasko. Mungu inazungumza, nalikuwa na kiu, manake watu wana kiu ya neno la Mungu. Ukipata nafasi ukamlisha neno la Mungu, umemnywesha maji. Amen. Yesu akasema, kila mwenye kiu aje kwangu hanywe. Akamwambia mwanamke, ungejua anayesema na wewe angekupa maji yaliyo. Azumzi maji ya Dawasko. Leo watu wanatengeneza maji, mitume hawa wanaweka mapicha yao, unywe maji, njoo na maji yako. Mtu wa roho, usiende huko. Usikanyage huko wala usitazame vitu hivyo. Television, TV kama hiyo, weka off.
haita kusaidia wanachohubiri wale, wanajua wao nini wanafanya. Ndio maana wakuhubiri habari ya dhambi, ndio maana wakwambia habari za wiki na nywele, awakwambia habari za mke mmoja, mume mmoja, awakemei dhambi hata kidogo. Wachungaji leo wana struggle kujaribu kuhubiri mawigi, lakini hawawezi kuyasimamia, hawana sera ya kuyasimamia. Wanajaribu kuhubiri maji na mafuta, lakini waoga, wanasemea upenyenu upenyenu, roho zinadunda namna hii. Hawajui kulisimamia neno la Mungu kwa sababu wamekauka, hawana mafuta. Unatakiwa useme firmly, amina, kwamba Biblia inasema wazi kwamba mlipewa bure karama hizi, toeni. Tuna mtu wa Mungu anamwombea watu bure. Ukishaona anataka pesa, huyo atokani na Mungu. Amevaa ngozi ya kondoo, ndani ni nabii wa uongo. Ndio wale wameandikwa kwenye Mathayo 7, manabii wa, ila wao wakisikia hivyo wanachukia kwa sababu ni Mafarisayo. Wanajua mfano nimewanenea wao. Wanapiga kelele, useme ya kwako. Tunasema Biblia. Mwizi akiwa anaibia wananchi kwa kutumia mitandao ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel, kazi ya polisi ni kuwaonya wananchi. Tafadhali, kuna watu wamejitokeza kwenye mitandao, usifate maelekezo yao. Delete, futa kabisa. Watu hawa ni hatari. Usionyeshe kadi yako, namba ya siri ya kadi yako. Elimu hii wanaitoa hawaitoi? Wanaita elimu. Sio kwamba wanawasema wezi. Wezi hawezi kusema, unatusema sisi. Wakikujua wanakukamata moja kwa moja. Unatakiwa ukae kimya. Sasa na hapa wachungaji, inabidi tutoe elimu kwa watu. Msifate maelekezo yao ya kupaka mafuta. Hayamo kwenye Biblia. Watachukua maandiko watageuza. Imani hata kama ni mbovu ukisikia inaingia. Ndio maana unatakiwa kufunga ili usipate chance ya kuangalia huko. Pita kushoto kabisa. Tuna mahubiri hapa, usiende. Vile vitu wanavyotupia hivi vinakugusa hata ukiwa huko. Mpaka huo umejia una roho wa Mungu aliyejaa. Uweze kuzuia vitu vyake kule. Kio umefunga siku mbili siku tatu, nenda kwenye uwanja, mpita kwenye uwanja, anza kushindana. Vitu vyake havitaenda. Mwisho watakutafuta, watakuona kwamba wewe bwana, watakuomba kwa sababu hawana nguvu ya kukudhuru, watakuomba, tunaomba utupishe bwana. Usivurugi biashara za watu. Na vurugaji hii biashara kuomba, nakujua na kuomba, una nguvu kubwa, naomba utupishe. Watakuomba utoke. Amina. Mtu yoyote anayepiga kamari, koro koro koro, wajinga njo. Mkiwa mnakuja nyinyi wajinga kucheza kamari, akiona unaweza kujua hiyo zuma iko wapi na unakula hela yake, atatafuta huyu ni nani, ni mtu wa namna gani. Atakuomba utoke ili endelee. Hapa anahitaji wajinga tu, wewe ni mwelevu. Anahitaji akina mama waliopewa hela kwenda kunua sukari, waliopewa kanue nguo, koro koro koro, wajinga njo, anawafunika bali. Sasa na wewe mtumishi mwenzangu, useme sisi tunatoa elimu kwa majambazi wanaoibia wananchi. Watu wana shida, watu wanaumwa kama hawa, ni maskini. Wakati mwingine wanakimbilia kanisani wakijua ni watumishi wa Mungu. Wewe unafika badala kuwasaidia, basi hayo maji ukawapa bure pesa. Mmoja ananiambia muda mfupi, anasema baba, endelea kusema maji yanauzwa, mafuta kumuona nabii ni milioni moja. Sasa tunashangaa, nimeingia mpaka ofisini kwako bure, nimekuona hapa, mmoja aliniona ananipa hadithi, milioni moja. Mimi nimefanya kazi kwa manabii hawa, nilikuwa nabii siyo msaidizi, milioni moja. Na watu kama wajinga wanatoa, lakini wakija sehemu ya umewaombea bure, wamepona bure, magonjwa ya mamilioni wangeliwa. Ukiombea toa kiwanja, hataikutoa. Toa sadaka tufanye kazi, hataki. Fanya hivi tulipie kipindi cha TV, shida.
ukamwambia tuna kipindi cha TV, amepona magonjwa makubwa kama haya. Ukamwambia basi twende tulipie TV milioni kadhaa hizi, tuwekee umo, hawezi kutoa. Ni kweli? Tangu upone wewe, tangu ubarikiwe, tangu uokoke, umekuwa mgumu sana kutoa. Kuliko ulivyokuwa huko nyuma, unaweza kutoa hela kwa ndugu zako. Hao wanaotoka Amerika kwa ndugu zao wanaweza kutoa hela nyingi sana kwa Kongo, kuna wengine wengi walioko Australia. Hela nyingi sana kuwasaidia ni maskini, wana vita. Kwa Mungu hawezi kutoa hivyo. Ni kweli? Kwa Mungu ana change buku buku. Rufu moja moja. Amina. Uwezi kuona dola huko. Mama ametoka Amerika ataweka dola. Thubutu yake. Siwasemi hawa, ni watu wote hata ukienda kokote Australia, roho ni hizo tu. Uwe tajiri ukisha ukoka, roho ni hiyo tu. Hawa nimewasema leo kwa sababu ni wanangu wamekomaa, acha wawe mfano kwa wengine wanaosikia. Huyu ametoka UK, uwezi kuona pound hapo. Thubutu yake, anaichange. Anakupa zile ndogo. Anatakiwa tuwe kwenye kiwango cha nchi yako. Kama ni unataka kutoa dola tano, ziwe tano. Sasa anachange anapata nyingi za huko, anasema nimemtolea Bwana. Hujatoa kabisa, hujatoa. Upate mchungaji naye kuambia kweli, hujatoa. Utoe kwa kiwango chako. Kile kile, kama huko Australia unataka kutoa dola 200, iwe hivyo hivyo. Sasa ukichange itakuletea dola 300,000, sema nimetoa sana 300,000. Utoe kwa kiwango cha nchi yako ambacho utajiri ambao Mungu amekupa, level ile ile. Ndio utaondoka na baraka. Never mtaondoka na baraka. I'm telling you. Amina. Mungu akikuponya bure, tukishapona sisi hatutoi. Kwa manabii nasikitika, ndio maana nasema kwa uchungu, kwa sababu kwa manabii mnapeleka hela na mponi. Wewe unanitazama Mtanzania mwenzangu, Mkenya. Hela uliyoliwa kwa manabii ni nyingi mno. Kazi ya Mungu kama hii, unatoka huko na magonjwa, miguu iko upande. Ukishaombea ukapona, hatukuoni tena. Ukiwa na macho mabovu uone, tukikuombea ukaona, unaona vitu vingine. Ulioni neno la Mungu. Ndio maana unatakiwa kupona, ndio maana Mungu anatuponya wakati mwingine kidogo. Anatoa baadhi, baadhi anabaki. Na mimi namwambia Mungu, ufanye hivyo hivyo. Ukiwaponya kabisa hawa Yesu, wanaondoka. Kwa hiyo nakusii Yesu. Najua unanisikia. Wapanye kidogo kidogo. Ili uendelee kuwepo ukimtafuta Mungu. Amina. Sili kama mwanadamu akishapona, umuone tena. Akitajirika, umuone tena. Akiwa na elimu, umuone tena. Angalia matajiri wote ambao Mungu amewapa utajiri. Amewapa elimu. Unawaona kwenye makanisa? Hawamtumikii Mungu kabisa. Wanatumikia vitu vingine huko. Mpaka waumwe ndio wanamtafuta Mungu. Ni kweli sio kweli? Na ndio maana wakati mwingine hatupasi kumwombea shetani aondoke kabisa. Anatakiwa endelee kuwepo shetani. Maombi yetu sio kama shetani uende mbali, tunakutoa kwa huyu ili ukae wani huko. Usikae mbali. Umwambie shetani na kutoa kwa huyu, lakini usikae mbali. Endelea kuchungulia chungulia. Kwa nini? Yesu alisemaje? Shetani anapomtoka mtu, utafuta mahali pasipo, baadaye urudi. Mungu alimpa nafasi ya kurudi shetani ni nani? Imeandikwa, ibilisi andiko analijua. Baadaye anapaswa kuchungulia nyumba aliyotoka. Kwa hiyo na sisi sio wajinga, tukamwambia shetani toka kabisa na kufunga hapa, mwambie baadaye urudi. Ili kukuangalia kama umesimama imara au la. Mwenye masikio? Mwenye masikio? Mshike jirani yako muulize, injili inakukwaza? Sasa sikia. Tumemwombea mtumishi wa Mungu. Hamna maji? Bana, ulitoa hela? Mpe mike. Yeah. Ulitoa hela? Sikutoa hata 100. Hata 100.
Umehangaika miaka mingapi? Naam. Umehangaika miaka mingapi? Toka 1994. 94. Miaka mingapi wasome? 30. Anateseka, hana majibu. Waganga wote hamna majibu. Amekaa mpaka na watu sasa nakufa na maradhi haya. Lakini kwa bahati nasibu akaona TV Robert Tanzania. Akaifuatilia, aliwasha gari mpaka Kunduchi, Dar es Salaam, Kanani. Na familia yake yote. Tukaomba pale, kiraisi tu, tukamwambia kimbia, huyo huyo kimbia, kama tunacheza malaika anapita hapo hapo. Akampa uzima bule kwa jina la Yesu wa Nazareti. Unayo furaha? Unayo furaha kubwa sana. Nadhani pakumbe sema tutaonana. Nina mengi nitakusimulia. Huyu mimi nakwambia ni mshirika wangu pale mbe hapo Songwe. Mlo Songwe. Tafuta kiwanja. Hamna shida. Na mimi nakuja Songwe. Wewe askofu njoo. Wa Songwe. Unalala? Wakati wa mavuno unasinzia? Njoo mwanangu. Songwe huyu ukaandae kiwanja, alafu unipigie simu nakuja Songwe. Nakwenda Mbeya, nakwenda Songwe. Nataka kufika kwa huyu, waandae kuku. Waandae kuku. Nakuja nyumbani kwako, nataka karibu, kula. Karibu nataka, sana. Nataka kula na wewe. Karibu sana. Unanikaribisha? Karibu sana. Kwa moyo mweupe 100%. Wewe bwana wewe sikiliza. Wewe haupiki. Hebu tuone anayepika. Unanikaribisha? Karibisha sana. Kabisa. Kabisa. Kuku utamkuta? Utamkuta. Bas. Bas. Tafuta kiwanja. Kanisa lijengwe Mloa, Kanani Bible Church. Barikiwa mwanangu. Asante sana. Mungu akubariki. Endelea kukaa hapa kwanza kidogo nimalizane na huyu bwana Yasini. Yasini huyu alikuwa kuzimu miaka 13 Freemason. Amepindua magari, ameua watu, ametumwa kunyonga akiwa na hasira kidogo kimkasirisha akifanya hivi. Umekauka, umeteguka mkono, maumivu yasiyoisha. Alikuwa na vituko visivyo na mwisho. Mafuta mlikuwa mnayatengenezaje? Kukamua ngozi za watu. Una ukisha muua yule mtu ambaye unataka kutoa mafuta. Unampeleka kuna vitu vimetengenezwa kama bakery. Ovena. Unamweka pale, unamnyunyizia dawa, unamweka pale juu, mafuta yenyewe anajitoa kumimina kwenye kile kikarai. Anajitoa yenyewe tu, anabakiza nyama na mifupa ile ndio inabaki sasa. Kisha toa yale mafuta yale, unayapeleka kwenye kifaa ambacho ndio unatoa kuyaweka kwenye chupa. Ila kuna vingine unachanganya. Hizo unaweza kuwa unataka kutengeneza kama hizo rosheni wanapaka kina mama, unataka kutengeneza mafuta ya kawaida ya kujipaka. Unachanganya hivyo. Kwa hiyo mafuta yale unayachukua kutengeneza shida za kina mama. Asilimia hata wanaume pia wapo, wanaume wengine unakuta mwanamke kajipodoa yuko vizuri tu kama mwanamke. Sio kwamba ni mafuta ya kina mama tu, hata kina baba wanajipaka. Kwa lakini baadaye analeta madhara. Unawatengenezea shida kupitia mafuta. Ndio mafuta. Baadaye inakuwa packed kwenye maboxi. Maboxi yanasambaa sehemu mbalimbali. Sehemu mbalimbali sana. Lakini kwa sababu mtu anakuwa haujui kitu gani unatumia na kinatoka wapi, ukiangalia kwenye kopo pale umeandikiwa labda kampuni fulani, lakini sio hivyo. Sio hiyo. Sio hivyo. Nyinyi akina mama, mnasikia akina baba? Mtulie. Mungu ameumba mkeo wazuri na rangi zenu. Nywele zako hizo ndio asili ya Mungu, hizo zingine ni za bandia. Hebu tuambie, watu wanaweka rings maeleni, masikioni, mikufu mpaka miguuni kwenye vitovu. Hao ndo kipindi tuko huko ndo watu wetu. Hao ina maana hata ukija kama hapa Karago kamwangalia mwenye rini hivyo unaweza kukaa naye kama vile rafiki yako na hakujui wala hata umjui. Tayari unakuwa ushapata level fulani kwamba kumbe na ushirika fulani. Hata ukienda kumuomba chakula atakupa tu bila kujua. Utamwomba tu chakula atakupa. Wale watu wanapendwa sana kule ndo wakisha. Mfano kama umeagizwa kwamba mkoa fulani ndio kuna washabiki wengi. Tunataka watu kama 20 ama 30. Wale ndio wanaenda kule kucheza kama muziki kufurahisha labda wageni wanatoka kama Zambia ama Nairobi ama Burundi ama Rwanda. Wale ndio wanaenda kuburudisha wale. Ndio maana wana mapete wana maringi makubwa yale ni kwa ajili ya nini? Mnaweka dawa mule. Ndio. Wale ndio
kuenda pale kubrudisha wale wageni wanakuwa wamekuja pale. Kwa hiyo mgeni akimpenda atamchukua tu. Ama anaweza kabadilishwa akaagizwa huku akaja kufanya mambo mengine ambayo sio sahihi. Aidha kuwa kama shoga kwa ajili ya kukamata watu anakupeleka chumbani kula na kutoa kafara pasipo mtu yote kujua hivyo. Kwa hiyo matengenezo hayo. Roho za ushoga zile zinapandikizwa kwa watu. Asilimia kubwa zinapandikizwa sana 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 sana. Zinapandikizwa. Unaweza kupandikizwa wewe ukiwa bado umo tumboni. Umeona wewe mwanamke una tumbo. Ukapandikizwa ile mbegu wakati kwako haipo wala kwenye kwako haipo kwa mzaa yule mtoto baada akaja kubadilikia akawa na tabia za ajabu mwisho akakuondoka pasipo kujua ameenda wapi. Hivyo. Sikiliza maneno haya. Wanapandikizwa. Wanapandikizwa. Hebu tuambie watu wanaovaa masuruali hawa. Hao ndio watu wazuri sana ndio nimekuambia kwamba hao ndio waonyesha show kule. Yaani kule ukisha kama hivi wewe ni mwanaume unavaa mlegezo mbaya sana na usipenda ukiona mtu wa hivyo kama una ushauri wa kumueleza mueleza avae nguo vizuri apandishe kama ninavyosema mchana huu wewe unaona ni mchana vizuri unatembea unafanya mambo yako lakini mchana huu kuna watu wanafanya mambo yao mengine kama unavyoona mtu anaenda sokoni anaorodhesha ushuru 200 300 na anapita barabarani anaangalia watu wake akikuona Amen. Jamani, kumbe ukivaa mlegezo sio nzuri, sio nzuri. Tunavaa pasipo kujua sisi tunaona ni hali ya kawaida urembo. Mtu akikuona atakupenda. Sasa wewe fikiria mtu anakuona kwa mlegezo anakupenda wewe ni mwanaume na yeye ni mwanaume mwenzake unategemea kitu gani? Wewe kule ni mwanachama. Kule wewe ni mwanachama. Anaweza kukuingizia roho ya ushoga. Hebu tuone nje kule. Kamera sioni kama mnashuti nje sio inakuaje ni giza haya basi tokeni tukae ndani sasa sikiliza no wanawake mnovaa masuruali ni hatari sana shetani anakutambua kwa vitu vyake alivyokupa ni chata ndio maana anaweka ringi anaweka vitu vingine ambavyo havihitajiki mwilini ukivaa kule unakuwa mwanachama ni mshirika wa uzimu pasipo kujua tuache vitu hivi tuliookoka hasa tuache vitu hivi niambie hivi mtu unawezaje kutoa mimba yake mwanamke mimba unaitoa vizuri sana mwanamke unaweza ukamwangalia aidha asilimia kubwa huwa tunawategeshia sana sana mahospitalini hospitalini pale anapokwenda kupima kama kliniki ama kwenda reba kujifungua ama majira hayajafika kuweza kujifungua mimba unaitoa vizuri sana tena bila tatizo lolote lile unafanyaje ile mimba ukitaka kuitoa unamwangalia mapema kabla bado hajabeba ule ujauzito ukishapata kitambaa chake anachokitumia anapokuwa kwenye hali yake ya hedhi ukikipata kile pale ukapata na mzizi wa mpapai mpapai upo mpapai unalotaga mapapai ya kuninginia hivi waya sio kama ya kawaida ambayo ameshika kwenye mti yale wewe anaweka na ni kama ananinginia sasa ukipata ule mzizi wake ukachanganya na ile nguo umepata kule ukaenda kavifukia kwenye mafiga pale kwake anapoisheza jiko anapoka jiko eza mafiga ukishapata ile na nili ile damu yake ile ambayo inakuwa imeshika pale kwenye nguo ile ndio kila kitu jointi za mwili zote za mwanamke sana yani ile damu inayotoka ile kwa sisi ambao tumekaa kule yani ile kitu ina thamani kubwa sana unaweza kuchukua hata uzao wake wote kwa hiyo ile dawa kisha itengeneza vile unamvizia hivyo vyote vile yule mtoto anazaliwa anakuwa na kucha atakuwa na nywele atakuwa na macho sasa unatafuta vitu ambavyo mamaka atamza navyo aidha ni nywele atakwepo nazo unachana nywele za mamake unaweza kumjia usiku ukamchukua ama kumsuka ukazipata pale vile unachukua na kucha vile unavichanganya na viweka pale juu ya chini ya jiko visiguswe moto vipigwe ule ujio wa moto mpaka vikaukie unavichukua unavisaga ukishavisaga utatafuta njia yote ya kuweza kumpata ukishapata njia ile utamtegeshia labda ni shoga yako ama ni rafiki yako atakuja pale atakuwekeza kwenye chai kwenye chakula kwenye soda utakula utakapokula wewe utakuwa unajua kwamba hii mimba
Na hizi papai zilizo kwa hapa juu, papai wezi kumaliza miezi saba. Ikizidi sana ni miezi mitatu mwili na nusu. Itadondoka, ile papai wana tabia kudondoka. Ile papai kidondoka, na ile mimbe itakuwa imekomaa. Unaona, itakuwa imekomaa imefikia ile majira. Miezi mitatu, minne, mitano, sita. Na yenyewe inadondoka. Na yenyewe mimba inadondoka. Tena kuna mda mwingine anaweza kaa anatoka hata shambani tu anafanya kazi, hajashikwa uchungu wowote, wala hajapigwa, hajaumia, ile mimba ikatoka tu ghafla. Pasipo yeye kuelewa chochote kile. Sasa hiyo mimba inatoka kwa staili hiyo kisha mpa ile dawa ile. Akainywa. Yaani mda papa ile litakomaa, ikadondoka, ama ikawepo mtu akalipiga. Aise wewe na mwezi mmoja, na miezi mitatu, na miezi mingapi ile mimba mpaka itoke. Kwa sababu unachokuwa unalenga hizo asizae, either unalenga kile kijusi alichonacho utengeneze mambo yako unataka. Ama mwalibie ndoa tu. Ama mwalibie uzazi tu. Mishipa ile siwezi kufanya kazi. Kitu kama hivyo. Papa ikidondoka na mimba. Mimba ile inatoka. Inadondoka. Sikia sayansi ya kiroho. Sikiliza, hebu niambie kama mtu unataka vuje damu fululizo isikatike. Vile vile unachukua hiyo hiyo damu ya kwanza. Ya kwanza ambayo hajapitisha hata siku mbili tatu. Yaani ndio ameingia leo. Kwa sababu kama sisi tulikuwa na taarifa, unajua tu. Unaweza kupita hata kama sokoni ama wapi, unajua tu wanawake ambao wako kwenye hali zao. Utawajua tu kwamba huyu. Wewe utatega tu. Ukiangalia hivi unaona. Unajua tu, yani unajua tu kwamba huyu. Hata kama ni mwanaume ana matatizo fulani ambayo unaendana nayo kwa ajili ya kutengeneza dawa, utajua tu mwanaume yando hivi. Unachukua damu ile? Yaani utamtegeshea tu mpaka utaipata tu. Damu. Sana huwa tunatafuta urafiki kwanza. Urafiki ukishapata urafiki tu, yule mtu mpaka umpate. Unaona mpaka umpate tu kivyote vile unavyotaka. Kwa hiyo ile damu ukishaipata ile ya kwanza ile. Ile ya kwanza ile. Utaipata tu ile dawa unachokifanya, ile damu unachokifanya unaikwangua kwenye kile kidaso ama kwenye ile nanilia anayokuwa amevaa spizi wazungu amete unaikamua. Kuna dawa unanyunyiza yani inajitoa yenyewe pasipo kutumia maji wala nini. Unaweka ile dawa yenyewe inajichuja yenyewe inadondoka kwenye kile kifaa ambacho unakuwa nacho. Naona ukishapata hapo unatafuta huyu nguruwe mnampenda sana kumla, mnaona ni nyama nzuri, lakini ule nguruwe ni hatari sana. Hatari sana. Kwenye mambo ya kichawi. Hatari sana. Mtu unakuteti anatafuta mfupe tena anaweka kwenye nyumba tena anazuia majini. Hilo waga mnadanganyikaga tu. Hakuna mfupa nguruwe unaozuia majini. Ndo yani tena ndo nakaribisha kwa sababu wale watu wamelaniwa sisi kule. Hatari sana, usipende sana. Kama unakula, kula kwa kuburudisha moyo wako, lakini unakula kitu hatari sana. Sio nzuri sana. Ile kitu hata wanaofuga, fugeni kwa maslahi yenu tu, lakini sio nzuri. Ukimchukua nguruwe unamfanyia yule nguruwe kisha mchukua. Yule nguruwe uje umchunguze asilimia kubwa. Kama wewe umefuga sana, yule nguruwe na yeye ana tabia ya majira fulani anaingia kwenye hali ambayo kwenye hedhi. Anatoa damu kabisa. Sasa ukipata ile damu ya nguruwe, ukaipata ile ukapata na ule ubongo wake wakatikati, Mungu akakusaidia ukaupata. Ukavichanganya. Unaona? Na ile damu uliyochukua ya yule mama yule, ukavichanganya. Ukatafuta na nyoya iza kwenye kwapa huku za kwake yule mama, ukampa. Mishipa unaitoboa. Ile mishipa unaitoboa. Kwa hiyo anakuwa anavuja mfuzi. Yaani kila masaa unayotaka anavuja tu yeye. Kila anapoingia kwenye hali yake ya kuchemka, anataka kubadilika hivyo, ile damu inakaa, ina maana hawezi kumpata mwenzake. Kwa hiyo mpaka atamchukia tu. Mpaka amchukia hata kama ni mtu wake, labda Mungu alikuwa amemsaidia, amejipatia mwanamume wa kuweza kumsaidia ili aweze kuendesha maisha. Sasa wewe umechukia na ile ile ndoa, labda anataka kufunga, upendi, utamwekea ile tatizo. Sasa na mwanamume akishakuona na ile tatizo, hata kukataa, utakuta binti mzuri yuko hapo hapo. Kumbe kwenye maharusi haya ni hatari sana. Sana. Wachawi wanakuwa wengi kwenda kuroga. Yaani mchawi nilisema hospitalini, mtoni, stendi, gereji, kwenye maharusi. Kwenye maharusi. Kwenye bar. Sasa humo ndo penyewe sana. Ngoja kidogo. Kwa hiyo mtu anavuja damu moja kwa moja. Yaani hawezi kukoma. Labda akimbilie maeneo kama haya, Mungu amsaidie kwamba aje kama hivi, kama sisi tumekuja hivi tunalia tupate uponyaji. Labda aje hivi. Hapo sawa. Piga makofi.
mnaoenda kufunga ndoa muangalie elimu hizi mnaorogwa. Hawa jamaa wanakwenda mpaka kwenye misiba, kwenye mazishi. Mazishi utawakuta kwenye mikusanyiko yote. Unafanya nini? Wanakusanyika na wao, wanakuja wanapewa kazi ya kufanya, na wengine wamo wachawi. Sasa mnaangalia huyu bwana anasema vitu gani. Semina hii mjisalimishe. Kama unaroga unapaa juu, wewe hujamfikia huyu. Huyu kabadiliki, huyu ana nguvu kubwa sana. Wewe anayepaapaa juu mchakula maiti ni bwana wadogo hao. Hawana cheo chochote. Huyu kajisalimisha, ana cheo kikubwa kwenye uchawi, kakiacha. Hebu nyinyi wachawi niangalieni. Mnapaswa kujisalimisha ili Mungu awaondoe mizigo hiyo. Leo ndio tunaanza, lakini lazima tukifika mwisho hapa tunataka kuona wachawi. Tuje tuwatue mizigo mlio nayo. Yesu awakomboe kama alivyomkomboa huyo. Mshike jirani yako, mwambie wewe mchawi, umesikia? Hallelujah. Sikiliza. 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 Anachozungumza huyo. Anachozungumza huyo. Damu inatoka mfululizo. Amina, haikomi kwa sababu anataka kufarakanisha na mmeo anayekusaidia. Uvuje damu, mume hawezi kukuingilia, basi anakata tamaa. Ni kweli? Mwanamke gani ambaye ana ushirikiano kitandani? Anaondoka. Lakini aliyemroga ni nani? Ni hao waliokuwa wachawi. Mnafua vidaso, mnaviweka hapo kiolela, wanabeba. Mtoto kitovu akiwa anazaliwa, kile kitovu mnakifanyia nini? Ah, sasa ile ni kama dhahabu. Yaani hiyo ni kama dhahabu, yaani dhahabu sana. Ile ni kama dhahabu aisee. Unaifanyia nini? Ile inafanya mambo mengi sana. Inafanya mambo mengi sana. Mbie. Yaani ile inafanya mambo mengi sana. Unaweza kumfunga mtu hivyo hivyo kizazi. Unaweza kumdemaza mtu akaparalyze. Unaweza kumfanya mtu akakosa akili. Unaweza kumfanya hata yule mtoto aliyezaliwa sitoke mahali alipo, akue, asitembee kwa ajili ya kumkomesha mzazi wake. Aidha napo ni kafara, kwa sababu hivi vitu vinatofautiana. Kafara hizi zinatofautiana. Unaweza kumtoa mtu ni kafara bado anatembea. Ni taira, ana uelewa kuweza kumudu vile vitu. Naona. Kwa hiyo vitu hivyo vinatengenezwa na kile kitu, kitovu. Unaweza kumfunga hata mzazi wake pia. Asiwezi hata kusafiri mara popote pale. Hata mtoto wake akiugua tu ni hapo hapo. Atoki kwenda popote. Kitovu hicho. Kitovu kibaya sana. Ile ni dhahabu. Sisi tunajua tunaita dhahabu sana. Ile unaweza kutengeneza mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Kwa ndo maana kule hospitalini inabidi kuwa makini pia. Sana sana. Hata wale wazalisha pia ni kampuni. Asilimia kubwa, ndo maana nimesema hospitali, garage, stand. Lakini sana sana asilimia kubwa hospitalini ndiko mambo yote yanafanyikiwa, kwa sababu unaweza ukataka kizazi. Yaani kile kimfuko mtoto anatoka. Ukipata mpaka upate kwa mtu anayezalisha hospitalini, unaongea na nesi. Na ama nesi unakuta ni mshirika, anakuambia nitakileta tu. Kwa nini unapomaliza kujifungua unamuona? Wewe unakuwa na maumivu yako, yeye anabeba anapeleka huku. Kwa hiyo usikubali umezaa eti nesi aende kukitupa. Beba mwenyewe ukatupa unakojua. Ama ukafukie. Ile kitu ndiye maisha yako wewe na ya mtoto wako, familia yako. Akisha kamata kile kitu anaweza akakwazindika nyota akawamaliza hapo nyota. Nyota akawamaliza. Jamani, mnamuelewa huyo? Mnaelewa? Au mna njaa? Palipo bwana njaa inakimbia kabisa. Hebu niambie, ukitaka kumfunga mtu miguu ivimbe kama huyu bwana asitembee, unamfunga? Hakuna kitu kinachoshindikana kwenye zile. Unamfanyaje? Ndio nasema kwamba hivyo sana sana vinakuja kwenye mambo kama ya wivu. Unaona, kama wivu, aidha mwenzako ana kazi nzuri, ana watoto kasomesha, unataka umkomeshe asiweze kufanikiwa. Kitu kidogo sana. Kitu kidogo sana. Ukipata bingo bingo. Bingo bingo unalijua, embingo ama litete. Ukipata vile vitu, ni vile vitu ni vibaya sana. Vibaya sana. Vitete nini? Embingo, enshagazi.
Matete ya. Matete ya. Asa kuna bingo, kuna tete. Asa ukipata bingo lile. Unaichanganya. Unachanganya ile. Arafu, unampaje huyu? Huyu unamtega. Kuna siku ile naonyesha vile vinyoya vile. Kuna kinyoya ambacho ukichanganya na hiyo bingo bingo. Kuna vingine tena unaweza ukawa na sanda. Kipata kama sanda ile nyeupe. Kuna wengine wanaweka kwenye sanda nyeupe, wengine wanapenda kuweka kwenye nyeusi kama hivi. Mtu anakuambia kwamba siku nikifa mimi mnifanyie hivi. Sasa kuna watu wengine wanataka waziko kwenye vitambaa vyeusi. Aidha yeye yule alikuwa ni mshirikina ama na mambo yake anatambikia sije kuzuru labda familia yake. Sasa kuna sanda nyeusi unaweza kutafuta ile ukavichanganya na ile bingo, ukachukua na ile nyoya ukavichanganya. Sasa unamtafuta huyu. Unamtafuta unyayo tu. Kisha pata unyayo ule. Ukaupata tu. Sana sana wa mguu. Amevua kiatu kaweka hapo. Wewe unaangalia pale alipokanyaga alama kwa kichawi uaifutikaji. Uaifutiki. Ukishaiona umepiga picha umemaliza hata uende ili huyu atoke uje uchukue udongo na hata iwe ni sangapi za usiku za mchana unachukua pale alipokanyaga. Hata ile ni kwenye jiwe utakwangua mpaka utatoa ile vumbi ya jiwe ile. Utaitoa tu ili uweze kumzuru huyu. Sasa utamtegeshia kwenye mlango. Mlango hakuna mtu anapita kwenye ukuta, anapita kwenye mlango pale. Iza wa nyuma au wa mbele, atapita tu. Iza bafuni, iza toni. Sehemu hizo ngapi hawezi kuzivuka tu, atapatikana tu. Kisha pata zile, unatega ile dawa, kisha maliza kuitega, unaichukua. Ukishaichukua, unakoipeleka. Unaipeleka kwenye uvugu wa moto. Sana sana mafiga. Unaweka kule chini ya moto kule. Unachimbua pale. Unaweka kule chini kule. Kisha maliza pale, wewe ni kuletaga moto wako. Hata kama una mwanamke anawasha bila kujua tu. Ule moto ukiwaka tu kule. Ngoma inatanuka mle ndani na vimba. Kisha vimba mle ndani, hata kucho unaweza ukaichomoa amo kwenye mguu wake. Hawezi kutembea, atatembea na nini? Hawezi kutembea, atakuwa na miguu inawaka moto. Yaani hawezi kutoboa. Atakuwa ni wakulialia, atakimbia huko, atakimbia huku, atakimbia huku. Sasa na kitu kingine mimi ambacho kinanikela kwenye mambo hayo. Yaani ilikuwa inaniuma sana kumfanyia mtu, alafu unaona anavyotajua sasa kwamba mimi ndio nimefanya. Lakini kwa sababu uko chini ya sheria, inabidi ufate tu, ukikataa adhabu unapewa. Ndio kama hivi mnatuona hivi. Jamaa. Kwa hiyo mtu anatembea kama bata hivi. Yaani hawezi kutokata mara alipo. Ule moto akichemsha kwenye mafuta. Yaani kosa ukiwasha ule moto ugonjwa kule unaamka. Na maana asubuhi alikuwa anatakiwa amke labda anawahi kazini. Hata kwenda kwa hiyo kule kwenye kazini kule ilikuwa inatakiwa afika ana saini. Hiyo siku haja saini. Kwa hiyo anapunguza speed yake kule kwenye kazi. Kama alikuwa anaenda kwenye biashara labda kwa anaona auze 50. Hata uza vile ilivyokuwa inaingia. Unaona? Kama alikuwa na yani chochote kile ambacho wewe unamuonea hapo yule mtu. Kwa sababu asilimia kubwa ya ushirikina ni kufelisha mwenzako ama kumkatili mwenzako. Ama kumtoa kama hivyo. Ndivyo, hakuna mofaida ambayo unasema kwamba nitapata. Ile kitu unapata kina level yao. Hata iwe ni nguo kama hivi nimevaa, itafika wakati itanigeuka nguo hii, itarudi kule. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kina faida, ni hali ya kudanganyana tu kwenye macho kuangalia. Basi tu ni mateso tu. Kazi ya shetani haina faida. Ni wivu. Ukifanikiwa yeye akuroge tu afa apate chochote. Lakini wewe ndio unabaki unaathirika. Ndio maana wachawi ni watu hatari. Usiache mwanamke mchawi aishi, maandiko yanasema hivyo. Ndio maana walipigwa marufuku wakati huo. Kwa hiyo wivu, ukiwa na wivu kwa mwenzio ni tabu sana. Kaolewa, mwacha olewe. Kabarikiwa, mpe hai. Kaoa, mwacha oe. Kama amekutangulia kwa mwanamke ulikuwa unahisi atakuwa mke wako. Yeah, akakuwai. Rizika. Sioweza kukasirika. Ulikuwa unafikiri ni kijana wako ufuni mitambo huyo atanioa ukashangaa ameoa mwingine. Usiame kanisa, tulia. Ujue yakuwa wako ulipotea njia. Amina. Sio umvalie sare alafu una wivu. Kama una wivu bora ukae nyumbani. Kwa sababu ukienda kwenye ndoa kule atakuumiza sana. Utajikuta mwisho unanyanyua midomo. Sasa ya nini? Si bora ukae nyumbani kwako. Wivu unauma. Wivu ni kidonda. Wivu unakosesha raha. Unakuwa na uchungu wa kuua mtu. Ukimuua yule wewe huwezi kufanikiwa. Ukimuua anayeolewa wewe huwezi kuolewa. Ndio tabu yake ile.
yule ukimfanyia mabaya si kwamba wewe utayapata. Basi kwa hiyo kama bado na roho hizo za uchungu, ni roho za kichawi, unatakao muombe Mungu kwenye kongamano hili, Mungu akunusuru na roho hizo. Mwenye masikio mshike jirani yako, mwambie asa wewe. Mchungaji au askofu kafanikiwa, usimwonee wivu, kuwa nyuma yake, msapoti, kaa kwenye miguu, kwenye mabega yake, uangalie mbele. Wivu hautakusaidia. Wengine ni kanisa moja lakini wanaoneana wivu. Huyu akaja na kasuti yake, amekakopa labda, ujue amekatoa wapi. Wewe tayari midomo imenyosha. Huyu kaja na vunguo nguo, wakati mwingine akili yake ni ya kitoto, kifika saa 6 anabadilisha, saa 12 anabadilisha. Mwache tujue ni utoto. Wewe endelea kumtumikia Bwana. Kila akija mwambie, mama mchungaji umependeza. Saa 6 ameleta nyingine. Na hii nayo. Mungu akubariki. Kabla ya saa 12 kabadilisha. Dada, Mungu una neema. Wenye neema zao. Msupport tu. Amina. Wivu ni mbaya. Ukiona mchungaji mwenzio kafanikiwa, ana mfugo wa ng'ombe wa kitimoto, wewe umeonea wivu. Unamwona mwenzio anamepiga, mjenga kanisa, nimeweka bati 80, wewe lako lako lina 20. Usipate shida. Mwambie Mungu akubariki kama unge, yani umefanya kitu cha ajabu sana. Bati 80. Hii neema uliopewa, namuomba Mungu. Na mimi ukimaliza kujenga, uje unisupport. Lakini tatizo sisi hatufanikiwi. Mtu yote ambaye anaona wivu huwa afanikiwi. Kaangalia katika Biblia nzima. Wivu hujawahi kumfanikisha mtu. Unakuletea laana. Tumeona maaskofu hapa international. Wote tunashangilia kwamba ni Kanani inatanuka. Hatuwezi kuona wivu kwa sababu ya kimataifa, mimi ni wa wapi? Amna. Huduma inakuwa ni fahari yetu. Amina. Ni fahari ya kanisa. Hatunaja wivu. Tunawapenda, tunawasapoti. Anaweza kaja mtu kutoka Amerika au Australia, akajisikia ni utoto tu. Mimi ni bora. Muone kama mtoto tu kiroho. Hakuna anachojua. Vitu vya kweli vinaweza kutokea. Tutapanua, wachungaji watakuja. Sio kila wachungaji watakuwa nyenyekevu. Kuna wengine mchungaji utamtoa kwa atajisikia kwa sababu yuko Amerika, basi atajiona bora sana kuliko wengine. Ujue ni mtoto kiroho. Tabia hizi ni za kitoto. Amina. Tabia za watu waliokoka kabisa. Mwenziwa na gari kubwa V8 na wewe una kagari ka Kaviti. Usipate shida. Amina. Usione wivu kwamba nakuzuia usipite hapa. Umekaa katikati ya barabara. Gari kama ikimbii, give way, mpe mwenzio nafasi aende. Mimi gari yangu siwezi kushindana na huyu. Washa taa nikata kushoto, mwambie pita, mheshimiwa. Lakini wako watu wanakaa katikati ya barabara. Kwenda aende, anakatoyo. Lakini amekaa katikati ya barabara. Wivu wanangu ni mbaya. Kama ni mchungaji, ni askofu mkuu, ni askofu wa kati ama askofu wa kanda, ukiwa na wivu utakusumbua, hautakupa amani. Unaweza kulala vibaya kabisa. Unasonja mpaka usingizi unakuchukua. Wanaokuta umelala mdomo uko juu. Kumbe mshike jirani yako, mwambie acha wivu mtumishi. Hebu nimalize na hili kwamba unamfanya mtu, mtoto wa shule awe sifuri, asifanikiwe kwenye maisha, msidie mamake aende apotelee huko, awe gangster, awe mtu wa kuvuta bangi na nini.
Unafanyaje kule? Hivyo vitu kwanza unaangalia uzazi wa baba yake. Kishapata uzazi wa baba yake tayari unaweza kufanya chochote kile kwa yule mtoto. Naangalia baba yake kwanza ni vitu gani anavyovifanya. Anajishughulisha. Kama baba yake anajishughulisha ni mpambanaji, hapo tayari ujue uzazi wa yule bwana anazaa utakuwa na ufahamu fulani. Kwa hiyo utaanza kumteka kwanza mzazi. Ndio unakoanzia hapa. Mtoto mwanzoni atazaliwa vizuri, ana akili vizuri, lakini kufika darasa la 3 la 4 hawezi kuendelea mbele. Atabadilika kwa sababu ulishaanzia kumtega baba yake huko kumziba huko. Baba yake ndio anamzaa yeye, kwa hiyo utaanza kumtega baba yake tu. Ili ukishamfunga baba yake, ili mtoto hataweza kufanikiwa. Aidha kama hujapitia kule, kwa sababu mtu anayekutafuta hivyo ni mtu unayekuepo naye kwa karibu kwanza mapema kwanza. Lakini kama ni mtoto mwenyewe unamtaka mtoto mwenyewe, unaangalia bidii yake, utamkamata kiurahisi. Kwenye daftari tunapeana kula mandazi, napeana kunywa maji haya soda, sijui nini umekuja na kaela una mtoto unanunua unampa anakula. Hapo hapo tu utavikamata tu fahamu wake utauteka, utaufunga kwenye kopo, kama ni kwenye mfuko, sehemu yote unataka, utammaliza tu mtoto aweze kuendelea. Labda unamwachia ufahamu wa kwenda shule, usikiliza mwalimu, lakini ule ufahamu wa kusema kwamba ataelewa kinachofundishwa, haiwezi kuwezekana. Haiwezi. Unamfunga, ndio, unamfunga. Sawa, labda nyinyi mnakutanika kwenye vikao usiku. Inategemeana sasa. Kwa sisi ambapo tulikuwepo tunafanya kazi, ilikuwa ni mara mbili, mchana, usiku nafanya, mnakutana. Lakini asilimia kubwa ni usiku. Kwa sababu kuna muda ambapo inatakiwa kukutana na wakubwa zako. Kama nilivyosema kwamba asilimia kubwa matajiri unaowaona hapa, asilimia kubwa walio wengi sio halali zao, kwamba angalau mtu amezaliwa ameanza chini anateseka, kwamba mbona yeye alikuwa anajishughulisha? Kwa pesa zake amezitoa hapa? Hapana. Asilimia kubwa ni mtu kujiegesha sehemu akainukia pale pale tu kwamba ameanzia hapa. Hapana. Ni uongo. Asilimia kubwa walio wengi wako huku. Sisi tulikuwa tunaona na kukutana nayo kabisa. Unamwona mwingine unamjua kabisa. Eh, kumbe ujamaa gari zile tunapandaga sio za haki. Kumbe ndio hivyo. Kwa walio wengi mambo ni mengi ambayo sio ya haki. Tunakutana usiku kweli. Kwa hiyo mnapanga mikakati. Sasa kama sisi kafara yetu ilikuwa ni mpaka tarehe 30. Yaani unapofika tarehe 30 sio 28. Tarehe 30 ndio kafara inatoka. Wao napangiwa kama naenda Morogoro natakiwa niende. Kitendo cha muda wa lisali moja ambao wewe unafanya kwa muda lisali moja kazi unasikia umechoka. Lakini mimi muda wa lisali moja naweza kufanya kazi ambayo unaweza kupewa kufanya miezi 6 au mwaka. Kwa muda wa lisali moja naweza kwenda nikafanya tukio na nikarudi nikakaa hapa tukashia chakula mchana vizuri tu. Pasipo kujua nimetoka wapi nifanye nini, kwaona peleka kwenye yale mazingira ambako ndo nakabidhi kafara yangu pale, chama za kutoa kule anaondoka hivyo. Haya. Hadithi ni nyingi. Mna njaa au tuendelee? Kama mmemsikia vizuri anasema kuna kizazi cha watu wenye bidii. Familia yake yote itafanikiwa kwa sababu inatoka kwa yule mzazi, bidii ya maarifa kinakuwa bright. Kuna kizazi ambacho ni zezeta. Tangu mapema mzazi wako ni zezeta na wewe unakuwa kama hajaenda shule na wewe akusomeshe kabisa. Wewe uko namna unakuwa hivyo, mnakuwa hivyo wote wavuta bangi. Amina. Kwa ndo maana hata wakati wa kuoa lazima uchague ukoo, mbegu, udongo mzuri. Unapotakiwa kuchagua unatakiwa kuchagua na hayo pia kuyafanyia vetting, kuyafanyia utafiti. Ukiolewa na mtu ambaye hana bidii, hautatoboa, hautatoka. Amina. Hautafanya nini? Wote mnakuwa mazezeta hivyo. Mshike mkono jirani yako, mwambie unatoka uko gani wewe? Ule uzezeta hata ukipewa kazi ya Mungu haiendi. Una bidii yoyote ni zezeta tu, unataka kusaidia wakati tu kelele, hawa nisaidia, wana huruma, uongozi mbovu, vitu gani? Zezeta. Na ndio inasababisha mambo yako yasiende. Fanyeni utafiti kwanza, kwa nini mambo yaendi huko kwenye kizazi chako? Mgeukie ile nyuma, mwambie wewe uko gani wewe wazezeta?